السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Tukiendelea kujibu maswali yenu. Suala linasema, mimi nimeoa na wali alikuwa khali yake mrembo, yani mjombake, sababu baba alikataa. Je, ndoa ilisihi? Wilaya ndugu zanguni katika imani katika kifungo cha ndoa cha husiana na aswaba. Na aswaba wa kwanza ni baba, kisha ni babu, kisha ni mtoto wa kiume, kisha ni ndugu, kisha ni mtoto wa ndugu, kisha ni ami. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam asema, la nikaha illa biwaliin, haipiti ndoa, haisihi ndoa isipokuwa kwa wali. Na ni hadithi aliipokea Tirmidhi an Abi Musa radhiyallahu anhu. Ibn Qudama asema, wala wilayata li ghairi al-asabati, hapana wilaya kwa isiyokuwa asaba kuanzia baba. Min al-aqaribi, katika akraba za mke. Kal akhi min al-ummi, kama ndugu upande wa mama. Wal khali, mjomba. Ammi al-ummi, ammi upande wa mama. Ammi ya mama. Jaddi abi al-ummi, babu wa baba wa mama. Wote hawa hawana wilaya kutoa idhini bi ujudi al-abbi, kwa kupatikana baba, kwa baba kuweko. La tuzawaju ibnatuhu illa bi idhnihi, haozeshi binti yake isipokuwa kwa idhini ya baba. Kwa nini? Liannahu huwa al-ahaqqu bitazwijiha, yeye ndiye haki zaidi kumwozesha binti yake. Wala la kutoa idhini baba na kutukua wilaya yake haipomoki haki yake kabisa. Hata kama una taksiri baba kwa mkewe, na hata kama ana taksiri kwa watoto wake, na hata kama amekeuka mpaka katika utunzi na hifdhi na riaya na ulezi wa watoto wake, haki yake ya kuwa wali haipomoki hata akiwa hako mjini, ghaiban an baitihi. Hadha ma dhahaba ilayhi jumhuru al-fuqaha, huu ndio msimamo walaenda nao jamhuri ya wanafiqihi. Ila anna akda azawaji la yasih, walikwenda kwenye msimamo kuwa kufunga kifungo cha ndoa hakisihi, biduni lwalii shir'i, bila walii wa kisheria. Kwa hivyo ikiwa walii wa mwanamke ni khali yake mjombake, falakdu ghairu sahih, kifungo cha ndoa si sahihi. Inda jumhuri lfuqahai, mbele ya wanavuoni jamhuri ya wanafaqihi wanafiqhi. Wasahihun inda alhanifia, ni sahihi ndoa mbele ya wafuasi wa Abi Hanifa. Lakini tunakwambia, wa hatta takhruja min alkhilafi baina alfuqaha, mpaka utoke kwenye tofauti kati ya wanavyoni wa fiqhi. Khudhil muwafaqata min waliha, tukua muwafaka kwa wali wa mwanamke. Wal aula tajdidu alaqdi, na lililobora zaidi ni kuifanya upya hii ndoa. Au thabbit aqda zawajik, au thibitisha kifungo cha ndoa yako. Fil mahkamati shar'iyya, katika mahkama ya kisheria. Wa bidhalika takunu aqduka sahihan inda jami'i alfuqaha, hapo kutakuwa kufunga kwako kwa ndoa ndiko ni sahihi mbele ya wanavyoni wote wa kifiqhi. Hadha wallahu waliyu tawfiq. Tayyib, suala lingine linasema, fa imsakum bima'rufin au tasrihum biihsan, ni nini kusudio lake? Kusudio lake alhayatu zawjia, maisha ya tangamano la ndoa siku zote. Imaduha, nguzo yake, almawaddatu warrahma, ni mawadda na rahma, ni mapenzi na kuhurumiana. Kwa hivyo yajibu an naj'ala min Qur'anina, yapasa sisi tujalie tufanye kupitia kwa Qur'ani yetu. Wa akhlaqina, na tabia zetu, af'alan tura wa laysa shi'aratin faqat turfa'u, tufanye kwamba kwa vitendo vinavyoonekana, si alama tu peke yake ambayo yakuzwa kuona watu wameshikana, wameoana,
lakini hakuna afaal wala hakuna akhlaq. Ndugu zangu ni katika imani, kushikana kwa wema na kuatana kwa wema, jueni kwamba kwa hapa pana familia mbili zilizoshikana kwa sababu ya ndoa. Familia ya upande wa mume, familia yake, na familia ya upande wa mke. Taalifu hii, kushikamana huku ni katika neema za Mungu kwetu, na ni juu ya mume na mke neema hizi wazikumbuke. Na Mwenyezi Mungu asema fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan, mukawa kwa neema zake ni ndugu. Familia mbili zishakuwa ndugu. Fadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema za Mungu kwa hivyo kwenu. Lakini siku zote, ndugu zanguni katika imani, kwa aliyeuliza swala hili, watu wawili maishani ni chomozi, tunaweza kusema ni chomozi, hasidi na mpumbavu. Hani nakala anazoni, mtu hasidi na mtu mpumbavu, hawa huchomoa watu katika maisha ya wanadamu. Kwa sababu hasidi siku zote waloachana hutaka waachane kwa uovu, kwa sababu wajua mtu akiata lazima kupatikane uovu na kugongane familia mbili. Ndio desturi ya hasidi ilivyo. Na likitopatikana hilo, huwa kitafuta kila sababu ili lipatikane. Na mpumbavu asijua kushikana kwa wema na kuatana kwa wema. Nisikilize mshairi asema, likulli alilin dawaun yustatabu bi, kila mgonjwa ana dawa ambao hutibiwa nayo, illa alhasudu a'ya man yudawihi, isipokuwa hasidi tu amenchokesha mwenye kuntibu, hatibiki. Ubeiti huyo ambao nimekutafsiria muulizaji, manqulun an abi tayyib almutanabbi, imechukuliwa kwa abi tayyib almutanabbi aliyesema katika ubaiti, min ajmali abiyatihi, alisema hivi, likulli da'in dawa'un yustatabu bi, kila ugonjwa una dawa ambao waweza kutibiwa nao, illa alhamaqatu a'yat man yudawiha, isipokuwa upumbavu umechokesha mwenye kutibu upumbavu. Kwa hivyo mtu hasidi na mtu mpumbavu siku zote huwa lazima husudu katika waloshikana kwa ajili ya Mungu kwenye ndoa, hasadi itapatikana. Na likitokea la kuatana huwa na dhiki, kwa nini wameatana na wema? Kwa hivyo huwataka waatane kwa uovu, vatengane, vafarikane, vasishirikiane tena, na kila namna na kila ndia itefutwe, ili tu kupatikane nini, ile tafaruka ionekane tu picha ya kwamba kushikana kweli kwa wema lakini kuatana kwa uovu. Ni urongo mtupu, ni watu ambao wana ufinyo wa akili na ufinyo wa fahamu. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala lingine linasema, ni ipi namna ya kula mali ya mayatima kwa dhulma? Ni vipi njia zake? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya 10 suratul Nisa asema, innal ladhina ya'kuluna amwala liyatama dhulma, hakika wale wanaokula mali ya mayatima kwa dhuluma, inma ya'kuluna fi butunihim nara, hakika si jambo lingine, wanakula mocho katika matumbo yao, wanatia moto kwenye matumbo yao. Wasayaslauna saira, na watakuja ingia motoni, tena moto ulio mkali. Sasa wenye kutufafanulia wanasema, aya hii inakataza kula mali ya mayatima kwa dhulma, bighairi haqin, bila haki yoyote. Ikiwa nkula kwa haki wawasimamia, basi unakula kwa kiasi, wala taakuluha israfan wa bidara. Wakad hadhara al-Qur'anu al-Karim, na Qur'ani tukufu imetahadharisha, min akhdhi mali al-yatim bighairi haqqin, kutukua mali ya mayatima bila haki. Mungu asemaje? Wala taqrabu mali al-yatimi, musiyakurubi mali ya mayatima illa billati hiya ahsan, isipokuwa kwa njia ambayo ni nzuri sana. 34 suratul Isra. Katika sahihi mbili, صحيح البخاري وصحيح مسلم، من حديث أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اجتنبوا السبع الموبقات، jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza, ay almuhlikat. Katika mambo saba dhakara akla mali yatim.
kataja kula mali ya mayatima. Na asudiyu katika wanavyoni asemaje, yubathu akilu mali liyatim, atafufuliwa mwenye kula mali ya mayatima, yauma alqiyamati siku ya kiyama, walahban nari yakhruju min fi, na miroromo ya moto hutoka kwenye mdomo wake, wa fi masami'ihi na katika masikio yake, wa anfihi na pua yake, wa ainaihi na macho yake mawili, fayaarifuhu kullu man raahu, atamjua yeye kila atakayemuona, bi akli mali liyatim, atamjua kwa kuwa huyu alikuwa kila mali ya mayatima. Fa aklu mali liyatim idhan dhulmun wa kabira, kula mali ya mayatima ni dhulma na ni katika kabairu dhunub, wa hadha thabitun kitaban wa sunnatan wa ijmaa, hili limethubutu kwa Qur'ani na kwa sunna na kwa ijmaa ya wanavyoni. Lakini la kusikitisha leo, angalia kila mmoja hutukua chaneli ya mayatima kwa ajili ya kutaka maisha yake, kila mmoja kituo cha mayatima, kila mmoja nyumba ya mayatima, kila umuonae sasa imekuwa kuna kazi, na ukienda pengine, na sisi si watu wa kuchunguza, mtu akao huiangalia maisha yake amekusanya, hakuna mayatima au mayatima njambo wawili watatu walobaki na vishevo na vinyavo, lakini akawa tu ili apate kutuma maisha ya kuyapata hayo mali ya mayatima ili iwe ndilo tumo lao. Tahadharini, tena mutahadhari sana. والله سبحانه وتعالى أعلم، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.